mimi kwa kweli onyesho lenu au tamasha lenu la kesho la Kibati ndio cha Uruguay ndio kwa kweli nimelipokea vizuri na wadau wamelipokea vizuri. Yeah. Yaani na imani kwamba kesho vibe litakuwa kubwa sana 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 sana. Sawa. Ah, na ni vizuri ama ni vyema kuwafahamisha sasa wana Dar es Salaam ama wana Kisarawe. Ama watu wa Chanika, watu wa Gogola Boto, watu wa Mbagara wanapenda kufahamu wanafuka vipi. Unaweza kuwafahamisha? Okay, okay, haina shida. Mm. Mimi naomba niwaelekeze tu kwamba kama unatokea Chanika. Yeah. Unakuja mpaka pale Kajungeni kwenye mataa. Kajungeni kwenye mataa. Kajungeni kwenye mataa pale. Mm. Unachukua bodaboda yoyote unamwambia nipeleke baya kwa DJ Party. Hakuna bodaboda asiyepajua. Na kama unatumia usafiri wako binafsi, yeah, private. Ndio. Basi unaingia barabara ya vumbi inaingia Kirumba. Ndio. Basi hiyo barabara itakunyoshia moja kwa moja unatokea katika stendi mpya ambayo ya SGR. Yeah. Treni ya mwendo kasi. Okay. Basi tupo karibu sana na stendi ya mwendo kasi ya treni. Okay. Na kama unatokea mjini au Gongo la Mboto. Mm. Basi ukitokea kama ni unatokea mjini unakuja mpaka Gongo la Mboto stendi ya mwendo kasi wa mabasi inayotengenezwa sasa hivi inakaribia kuisha. Yeah. Ukifika pale kama hauna usafiri binafsi basi unachukua bodaboda yoyote. Yeah. Ni shilingi 1000 unamwambia nipeleke the best DJ party. Sawa. Kama utatumia daladala basi daladala zipo ambazo zina Nairobi ya Puku Station. Yeah. Unamwambia nishushe kituo cha DJ party. Na kituo kabisa. Yeah, kituo kinaitwa DJ Party. Kituo kinaitwa DJ Party stand hapa barabara kuelekea Pugu mnada wa ng'ombe. Sawa. Sawa, Watanzania wanatamani kufahamu hapo pako vipi? Huduma zake ziko vipi? Huduma zangu hapa zilizokuepo. Mm. Naomba tu niwaambie au niwahakikishie. Mm. Tuna huduma kwanza kabisa. Mm. Ya vyumba vya kupumzikia wageni. Ndio. Nikimaanisha lodge. Yeah. Pia tuna huduma ya swimming pool. We. Tuna huduma ya swimming pool, kwa hiyo kesho watu wanacheza Kibati huku wanaogelea. Wanaogelea. Yeah. Yaani itakuwa haijawahi kutokea kwa ukanda wetu. Mm. Wa jimbo la Ukonga. Yeah. Pia tuna huduma nzuri sana ya vyakula. Ndio. Basi huku unaagiza chakula kilichokuwa kisafi. Yeah. Tuna packing nzuri. Yeah. Kabisa. Ipo kabibu, walinzi ni wakutosha kuanzia wa Masai. Yeah. Na mpaka mapolisi jamii tutakuwa nao kesho. Yeah. Na namshukuru mkuu wa kituo cha polisi ya Pugu Mnadani ambaye anaitwa Fande Nyangogo. Yeah. Ananisupport vya kutosha. Namshukuru mwenyekiti wangu wa serikali za mtaa. Yeah. Anaitwa Mgosi. Yeah. Namshukuru pia afisa mtendaji wangu Maembe. Yeah. Ananisupport vya kutosha. Nashukuru pia kituo cha Stakshari. Yeah. Wananisupport sana vya kutosha ili mradi tu kuweza kuinua burudani. Pia namshukuru polisi kata wangu. Yeah. Wa Pugu Station naye ananipambania sana ili mradi tu kuleta burudani katika eneo letu la kata ya Pugu Station. Basi sawa sawa, kwa ambaye anahitaji maelekezo zaidi unaweza ukawatajia namba zako. Kwa ambaye atahitaji maelekezo ya kufika huko siku ya kesho si mbaya akakupigia kumfahamisha. Sawa sawa, naomba nitaje namba za ofisi ambazo muda wote ziko hewani. Sawa. Ni 0718 0718 910 600. Ni 0718 910 600. Ndio ndio. Basi safi sana mkurugenzi, shukrani za dhati ziende kwako. Kesho inshallah Mungu akitujalia Kibati cha Uruguay tupo hapo, ni wageni wako. Karibuni sana, karibuni sana. Mmeandaliwa vibe la kutosha. Na watu wa Pugu Station kuanzia Ulongoni, Bangulo, Pugu Sitani, Pugu Kirumba, Pugu Kajungeni, Kigogo Fresh na Chanika, Gongo la Mboto na viunga vyake, Majoe nzima, na imani kesho vibe litakuwa kubwa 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 sana. Basi asante sana kiongozi. Karibuni sana, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Karibuni sana siku ya kesho, msikose katika Kibati cha nyumbani. Sawa, inshallah, sawa.
Asante sana. Bwana safi sana. Kibati cha Uruguay kinanguruma mtaa kwa mtaa. Time hii chukua. Time hii ambaye upo nyumbani, basi mimi nakushauri agiza double kick yako ili twende sawa, kwa sababu double kick portable can spirit ipo kwa ajili yako, na hichi kinywaji hakiuzi wala hakiruhusiwi kuuzwa kwa mtu mwenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu. Bwana Wanyamwezi vipi? Poa. Shwari kabisa. Shwari kabisa. Bwana niko na Wanyamwezi kutoka wapi? Kutoka wapi? Wambura pale. Bwana Wambura Night Club ule mtanange ulikuwa unaendelea, na matokeo yote tutayapata kutoka kwa wanyama hizi ambao leo wamewakilisha hapa, kwani wiki hii ilikuwa ni robo finali ya mashindano ya singeli ambayo yanafanyika pale Wambura Night Club, ambayo yanaongozwa na klabu ya Wambura Night Club. So kwa wale ambao wanatazama sasa hivi, nadhani wiki iliyopita mliona kulikuwa kuna washiriki. Bwana mbona mmekuja wachache? Kwanza wengine ndio wametoka. Ah, wengine watakuja. Kwenye mashindano wametolewa. Wametoka kwenye mashindano. Bwana inasikitisha sana, lakini ni vyema akatuambia ilikuwaje mpambano, eh? Ah, mpambano bwana. Kwanza jitambulishe. Ah, kwa majina anaitwa MC Tofa. MC Tofa. Natumia MC Tofa artist. Mlishiriki wa shindani wangapi kwenye robo finali? Tulikuwa washindani 9. Na katika washindani 9 wamebaki wangapi? Watano. Watano ambao watatu mpo hapa. Watatu tu. Sasa wewe wa kwanza, MC Tofa, upo? Mimi nipo. Au sio? Wewe hujachomoka bado? Sijachomoka. Baba umebaki? Kama kawaida mingi kakastari nimebaki kwa niaba ni. Kwa ajili ya kuwasubiri channel 10 pale, na washabiki wote watakayefika kakastari wamuone. Bwana wewe kakastari amebaki? Kakastari ametoka mbali sana. Kwa niaba amebaki kwa niaba. Bwana umetokea wapi wewe? Mimi natokea mkoa wa Lindi. Sehemu moja inaitwa Rutamba Lindi. Kuna maji mengi sana, ukifika hapo unakoga muda wote. Lakini nimekubali kuiacha kwa ajili ya kibati cha Uruguay kimenifichua, nimefika mpaka hapa channel 10. Nasikia burudani sana. Bwana double kick kama unavyoiona hiyo hapo, kuna mida yake, yani si unajua ni lazima nitumie, si unajua tunajiburudisha. Tunasahau shida sometime yani. Pamoja na kwa tunazo. Sawa. Sogea huko Mnyamwezi. Bwana waambie Watanzania wanaitwa nani? Bwana mimi ni mwenyeji hapa sana kwa familia kibati cha Uruguay. Ni Jay vocalist. Sawa. Bwana Jay vocalist niko naye, Ngaka style niko naye, MC Tafa niko naye. Nataka nifahamu kwa hao wawili waliobaki ni nani na nani? Shirazoni na Dontozi. Mnakuwa sita sasa? Hapana. Watano. Kakaangu hapa kabaki kwa niaba. Yama kwenye mashindano ametoka, lakini ipo tu kwa niaba. Kwa niaba sawa. Kwa hiyo umekuja kumaliza kesi. Kwa niaba ya kibati. Yaani mimi nipo mwanzo mwisho. Wewe sasa mimi niko na wewe. Bwana safi sana. So Wambura Night Club tunaelekea nusu finali, si ndio? Ambao wiki ijayo, si ndio? Nusu finali wiki hii Jumatano inayofuata. Tunakwenda kutazama nusu finali pale Wambura Night Club ambayo inapatikana Kimara, vyumba vingapi? Vinane. Vyumba vinane, na ni kesho watakuwepo wawakilishi hapa kwa ajili ya kutupa location zaidi, lakini ni vyema wewe Mtanzania ambaye huja support ili jambo, basi ufike nusu finali pale kwa ajili ya kuhakikisha ili jambo linaenda vizuri, maana mpiga kura ni wewe na mchaguaji ni wewe. So mnapokuwa mnachelewa kufika eneo la tukio au mnapokuwa hamfiki, basi mnawapa mtihani majaji. So unaweza ukafika pale vyumba 8 Wambura Night Club siku ya Jumatano kuhakikisha nusu finali inakwenda vyema kabisa. Na nusu finali kutakuwa kuna burudani kutoka kwa wasanii wakubwa wa singeli. Kwa hiyo weka sikio lako vizuri, siku ya kesho tutakueleza ni msanii gani ambaye atatoa burudani kabla ya mashindano kuanza. Na time hii sasa natamani kufahamu kwa Tafa, kwako mashindano uliyaonaje nusu finali? Je, haki imetendeka? Kiukweli mashindano haki imetendeka. Haki imetendeka, majaji huyu wametenda kiusahihi kabisa. Yaani hakuna mtu yote aliyependelewa. Ndio. Yaani ni sahihi kabisa. Sawa. Na watu wote wameona, watu walikuwa ni wengi. Na pale ulinzi wa kutosha. Na wapo yani kwanza ni raha kabisa, ni unaona kabisa yani kwamba jinsi Wambura pale kwanza kila kitu kipo. Sawa. Unawaambiaje sasa wananchi ambao wapo maeneo yale, kwa sababu mnahitaji comment kutoka kwao na mnahitaji wao wawepo, ufikaji wao ni kitu kizuri kwa upande wenu, unawaambiaje wanaotazama sasa hivi?
Watu waje na mashindano yanafanyika kila Jumatano. Yeah. Waje waone na istoshe Jumatano ijayo MCs watakuwepo. Yeah, kutakuwa kuna burudani. Manefongo naye pia atakuwepo. Yeah. Kwa hiyo watu waje waone. Yeah. Pia na sio nyewe tupo tuliopita. Yeah. Burudani zinaendelea. Ndio. Waje waone. Sawa. Jay vocalist. Mnyamwezi. Wewe na wewe kwa upande wako. Maana usema ukweli hapa ndio kibati cha Uruguay. Mashindano umeonaje? Ya, mashindano yako poa sana kama unavyoona hapo leo tu mpita kwenye screen hapo niko na mwanangu Pateni. Ya, mashindano yamekaa vizuri sana. Lakini tunakoelekea ndio patamu zaidi. Maana wanazidi kubaki vichwa watu ambao wanafanya muziki. Ndio kikaa unakaa unamsikiliza mwenzao anapanda na perform mpaka anasema hapo nikipanda hapa nitaimba nini? Wajaji unawasumbua akili. Bwana Jumatano hii sio ya kukosa. Au sio? Kama ulikosa mashindano mazima, tunakwenda sasa hivi nusu finali, sio ya kukosa. Ya, unakosaje? Bwana safi sana. So, nusu finali ndio hiyo. Tunakutana pale. Tunakutana pale Wambura Night Club, inakuwa ni unyama kabisa. So, hapa time hii sasa inabidi tumsikilize Tafa hapa anavyotupa utamu kidogo, alafu tumsikilize je vocalist, alafu tumalize hii kesi. Hilo toka mbali. Hapa hapa kwenye kibati cha Uruguay. Tunamaliza hii kesi. Hapa hapa sisi. Hapa hapa. Tunaanza kwako je hivyo kalisi. Togea mbele hapa je. Ya. Yeah. Tuwele kazi hapo sisi. Eti we dada mkewa. We dada mmewa mtu sumu kama unabisha jichanganye uone. Sikia. Mimi nasema mmewa mtu sumu kama unabisha ujichanganye uone. Aya, sikia sasa, dada mmewa mtu sumu, usije kusema sijasema ukijichanganya utaomba maji ya kunywa lakini watakunyima, watakurekodi na simu, wakufanye ndo banda la sinema, utasomewa kesi na watu watano, nakwambia we mbona utakoma, kijifanya mtoto wa 2000, sisi kwetu kuna mishangazi, utamuomba msamaha afande, utatokwa na machozi, sikia? Wasafi. Wana tunakwenda kwako. Yeah. Namuita Tough MC. Naamka asubuhi mwenye nyumba na nidai kodi. Mimi nashika jombo nataka niingie rodi. We mke wangu amenuna kisa nimemwachia buku. We najisachi mfukoni sina hata malupulupu. We bosi anapiga simu hela yake anaitaka. Natikisa pikipiki yamna hata mafuta. We oh pesa. Bwana usikose Jumatano Wambura Pub. Bwana Jumatano tunakutana Wambura Pub pale kuangalia mtanange wa nusu finali. Unapokuwa usogei eneo lile unawapa shida majaji. Sogea pale kingilio ni bure. Kinywaji tu. Kisha kuwa na kinywaji chako kwenye meza inakuwa safi sana. Sasa tunamaliza kesi ya kaka nani? Kaka Style. Side mtu hatari njoo. Side mtu hatari njoo. Side mtu hatari njoo. Side mtu hatari na kuita kwa stage. Bwana so issue kibati cha Uruguay kwa sababu tupo kwa ajili ya kunyanyua vipaji, tupo kwa ajili ya kuhakikisha vipaji vinaendelea. Na Ngaka Style ametokea mbali sana, amekuja Dar es Salaam katika mashindano ya singeli. So kutoka kwenye mashindano si kama ajui ama anatakiwa kusikitika, hapana. Side mtu hatari, mpe mic hapo. Side, mimi Ngaka nitajitolea kumfanyia video. Ndio. Usisome eh? Mimi nitajitolea kumfanyia video Ngaka. Akitoka aseme kibati cha Uruguay tumemsaidia, na akitoka akifika kule video yake iwe inapigwa kwenye kibati. Kwa hiyo amekuja Dar es Salaam kwa niaba ya kibati, kwa sababu ni matangazo. Yeye ameyapata matangazo kupitia kibati cha Uruguay. Mimi namfanyia video, nitajitolea wewe audio. Haya, imeisha hiyo. Imeisha. Nadhani umemaliza vizuri. Yeah, tumemaliza. Utachukua namba zangu. Yeah, Side ameshapitisha hiyo hapo. Eh bwana Side mtu hatari atamfanyia audio. Kaji Mpemba, mimi nitahakikisha Ngaka anafanya video, inakuwa ni unyama. Unalizungumziaje? Kwa hilo kwanza najisikia burudani sana, kwa sababu naamini kibati cha Uruguay ndio kilichonifikia hapa, na naamini nitafika mbali zaidi hapa. Usiwe. Wape kwanza utamu kidogo. Wape utamu Ngaka Style. Na leo usiku tulali mitego tukiweka shwari kipupu atuoni hatari bwana. Usiku tulali mitego tukiweka shwari kipupu atuoni hatari bwana. Hata ikiwa night kali bwana. Tunaaswa tuoni hatari bwana. Mengi ya kusema sina, wenyewe si mnaona sisi kwetu chele ya pina. Yoyote asisubutu kupangua hivi vyetu vina, maana vimekubalika kwa zena masera bwana.
Na wewe kama msanii sasa nini tena? Unashindwa kunywa soda kisa mimi sinao pena. Ngoka jino. Popote kwenye mabishano. Singeli we mfano. Ndi kazi. Ndani ya? Yeah. Wambura Night Club. Ndani ya kibati cha Uruguay. Wambura wamekusaidiaje kwamba utakuwepo mpaka finali inaisha ama wakati wako ndo ushaisha? Hapana, ninashukuru kwa kweli heshima walionipa ni kubwa. Waambia wewe utakuwa hapa sasa. Yaani mpaka mwisho wa finali. Yaani wewe utakuwepo hapa. Sao. Na mike utashika kama kawaida. Sao. Nimejisikia burudani sana kwa kweli. Basi safi sana. Ahadi ndio hiyo, ahadi ni deni. Kaji Mpemba nimeahidi kwamba Ngaka Style atafanya video. Side mtu hatari amemwaahidi atamtengezea audio. Kwa hiyo kwa hizi siku ambazo Mwambura anamstiri, basi tutahakikisha mambo yanakamilika Ngaka. Ama nini? Yani mimi naona big up sana, naamini kuwa washabiki wangu wote hapo walipo ni burudani tu. Sasa wanakupataje wa Tanzania? Namba zako ziandae watajie. Namba zangu za simu. Yeah. Yeah, twende. Kaja kwanza kwa sababu na live hapa. Sasa wakati tunajiandaa. Sasa J Focalist, jiandae kutaja namba ya kwako na ya kwake. Twende kazi. Yeah, bwana MC Tofa hapa. Napatikana kwa namba 06 52 82 96 65. 06 52 82 96 65. Inapatikana WhatsApp pamoja na mitandao mingine. Bwana safi sana. J Vocalist, sio nakupata vipi? Bwana, kwa namba zangu za simu unaweza kusema namba za maokoto. Yeah. Unaweza kunipata kwa 06 78 10 71 82. 06 78 10 71 82. YouTube, Instagram, Facebook, TikTok unanipata kama J Vocalist Official. Yeah. Bwana, time hii Ngaka Style nitakuwa naye mwenyewe Kaji Mpemba. Kwa unayemhitaji, tunampa shavu kubwa kama hilo. So kwa unayemhitaji mtu ametoka mbali na unahitaji kufanya naye ngoma, umesikia mashairi yake, unahitaji chochote kutokea kwake, mpigie kupitia namba 0716 33 88 35. 0716 33 88 35. Utapokelewa simu na utasikilizwa shida yako. So mimi naweza nikawashukuru wanangu. Au sio bwana? Shukrani sana ziende kwenu, yeah, na shukrani ziende kwa Mwambura Night Club. Yeah. Na tuko pamoja sana. Side mtu hatari, yeye mmemsikia kamwaahidi jamani. Mimi sina mbambamba jamani. Mimi najua mmemzoea mchizi wenu. Bwana safi sana. So double kick portable can spirit ndio mpango mzima, na time hii inapatikana hadi 500 cha kupima. Yeye tunasema cha kupima. Sogea hapo kwenye kibanda hivi fulani hivi, ulizia bwana nataka double kick, ama siku hizi sio wenyewe tunaita mchongo. Agizia mchongo hapo cha kupima jero, buku mpaka buku mbili. Tunakuwa tunakwenda sawa. Mada Music, Mada Music, niondoshe Mada Music. Yusuf Family Entertainment wakishirikiana na Channel 10 Plus wanakuletea kibati cha Uruguay mtaani kwetu. Na wiki hii tunaelekea Hugu Mladani katika ukumbi wa Best DJ Park. Sikia sasa, kwali tatawaliwa na wasanii kibao. DJ Combat Chajua ga kukupenda, chusi na chagua lakini mweza kukwenye mapesi. Usomali Hello sister, samani nimekuita. Sita si.